katika Nyema Legal TV. Bila kupoteza wakati, leo tunafanya mwendelezo wa sehemu ya pili wa Introduction to Microsoft Word. Na leo tuko katika tabu ya insert. Katika tabu ya insert, leo tunataka tuone ina matumizi gani insert. Tabu ya insert maana yake unaweza kuweka kitu chochote kwenye word yako, especially kama ni picture yoyote, au unaweza kuweka table, au unaweza kuweka kitu chochote kile ambacho unaona wewe unataka ukiweke. Kwa mfano, ukianza katika upande wa section ya table, unaweza kuweka table tofauti tofauti katika document yako. Sasa hapa nataka tutengeneze new slide ama new page. Kwa utakachokifanya, unatakiwa ushike control and then press enter kwa ajili ya kutengeneza new page. Hivyo ndivyo huwa tunafanya. Lakini wakati unafanya hivyo, hakikisha kasa yako inakuwa iko kwenye sehemu ambayo iko plain. Usiweke katikati ya neno lolote. Ukiweka sehemu katikati ya neno, it means that kuanzia hapo kwenda upande, kwa mfano nikiweka hapa kwenye document yangu, it means that nikipress enter, kuanzia hapa kuelekea kulia yataenda kuanza kwenye document nyingine, na kuanzia hapa kuelekea kushoto yatabaki katika page iliyopo. So hakikisha iko katika sehemu ambayo iko plain ili kuweza kuanza page mpya ikiwa ni fresh page. So nitatengeneza table, nita insert, nitaweka table. Nitaweza kuweka table. Ingawaje unaweza kuweka table ambayo unaweza kuitengeneza katika Excel table yako, let's say kama ile table ya matokeo kama niliyotengeneza katika video iliyopita. Unaikopi kisha unakuja unaipaste huku. Lakini utaipaste kwa njia gani? Utaipaste kwa kutumia njia ya either insert, au unaweza ukaipaste kwa kutumia njia ya control C, kwa maana kwamba unaikopi alafu then unakuja huku una control V kwa kuipaste sehemu husika. So kama unaona hamna umuhimu wa kufanya hivyo, basi unaweza kutumia njia hii kuweza kuinsert table yako. Unabonyeza sehemu ya table, section ya table, na bonyeza kamshale kisha unachagua kwenda kutoka hapa nilipoweka, kutoka hapa nilipoweka mshale wangu kuelekea kulia. Hizi tunasema ni table row, lakini kutoka hapa nilipoweka kasa yangu kuelekea chini, hizi zinakuwa ni column. Kwa hiyo hizi ni column, hizi ni row. So unaweza ukadecide, nataka table yangu iweze kuwa na column ngapi na iweze kuwa na row ngapi. Na unaweza ukaona kabisa hapo kadri ninavyochagua kwenye document yangu page inaweza kutokea mistari kama unavyoona, inaendelea kutokea kama unavyoona. So unaweza nikadecide iwe na row ngapi, iwe na column ngapi. Ukishamaliza una select, unaacha basi inaweza kutokea table yako kama ambavyo unaona hapa. So pia unaweza ukadecide sasa, ukishachagua tu hapo kayaachia, itakupeleka moja kwa moja katika upande wa design. Lakini design hii sio design ambayo iko katika ribbon yetu huku, design ambayo ni tab kama complete tab, hapana. Ni design ambayo iko katika section, iko katika tab ya insert, kwa sababu kila tab moja ina namna ya kuweza kuidesign. Kwa hiyo hii ni design ambayo inapatikana ndani ya tab ya insert. Kwa hiyo utaweza kudesign table yako iwe na rangi gani. Naweza nikadecide table yangu iwe na rangi ya njano kwenye kibox cha kwanza, au kibox cha kwanza kina rangi yoyote ile. Then kibox kinachofuata nataka kina rangi gani, na kuja hapa nachagua shading, let's say black, na kuja kibox kinachofuata pia nachagua rangi ninayotaka, au naweza nika highlight, let's say kuanzia hapa mpaka kuja kufika hapa nataka kuwe kuna rangi ya rangi nyeusi, au nataka kuwe kuna rangi nyekundu, ni wewe mwenyewe sasa. Kwa hiyo hata zile kadi za clinic pia unaweza kutengeneza kama unataka kwa kutumia design kama. Lakini pia kuna layout, unaweza kuchagua na table yako iweze kuwa na muonekano gani kwa kupitia layout yako ambayo iko hapa. Unaweza kudecide sentimita za urefu, upana na kila kitu kwa kutumia sehemu hii hapa ya layout design. Na ukiangalia katika sehemu ya design kwa juu, imekwambia kabisa ni table tools kwa upande wa table. So unaona, kwa hiyo tuko kwenye upande wa table, sio kafikiri design kitu gani tofauti na table. So hivyo ndivyo unaweza insert table yako, na kama unataka kurudi kwenye sehemu ya insert, unabonyeza sehemu ya insert, then unakuja katika sehemu ya table. Hapo tumeweza kuchagua hapa namna ya insert. Lakini unaweza pia ukadecide ukainsert table kutoka katika sehemu zingine. Unaweza ukainsert table kupitia katika sample table ambazo ziko hapa.
ukainsert kwa kuchagua sample table ambazo ziko hapa. Ziko sample nyingi sana kama unavyoona hapa, unaweza ukainsert. Lakini pia unaweza kufanya modification of table kulingana na unavyotaka. Kwa hiyo mambo mengine ni advanced kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka. Lakini pia katika insert pia unaweza ukadecide namna ya kuinsert table yako kwa kuangalia drawing table ukachora wewe mwenyewe ama ukaingiza kutoka katika Excel spreadsheet. Unaona imekupa option. Kwa hiyo unaweza ukainsert kupitia hapo. Ukabonyeza hapa. Ukishabonyeza itaenda kufungua Excel spreadsheet yako ambayo unayo kule. Ya ikishafunguka basi unaweza kubonyeza hiyo table ambayo unataka kuipaste huku na ikaweza kuhamia moja kwa moja kama ambavyo itafunguka hapa. Ukishabonyeza vile moja kwa moja itaweza kufunguka na kukuonyesha kwamba ni Microsoft Word lakini imeweza kufunguka katika upande wa Excel. Kwa hiyo utatengeneza Excel yako kawaida kabisa. Kama unataka kuweka number of student scores zao na kila kitu. Ukishamaliza unarudi katika upande wa Word. Utabonyeza tu enter then utajaza details zako, utajaza details zako ukishamaliza itakuweza kukurudisha katika Word kama kawaida. Kwa na hapa ni Word ile ila sasa imekuja katika kipengele cha Excel kuweza kukupa access ambazo Excel inatoa. Kwa kutaka kurudi katika Word unagusa sehemu yoyote ile ya upande wa Word na moja kwa moja ile Excel yako itaweza kuondoka na kukuachia table yako kama ambavyo unaona hapa. So hapa ninazo table mbili hapa. Kama ukiangalia vizuri kuna table ya kwanza na table ya pili. Na naweza nikazi move table hizi kwa kushika hapo pembeni kisha nikasogeza, nikadrag. Unaona zina move kama hivyo. Kwa hivyo hivyo ndio namna ya kuweza kuinsert table. Lakini pia unaweza ukainsert uka insert picha na chart pamoja na vitu kama hivyo. Kwa namna ya kuinsert hapa tumeinsert table, ngoja tutengeneze paragraph nyingine kwa ajili ya kuinsert picture. Kwa utakuja mwisho kabisa wa jedwali lako hili afikisha utabonyeza control utadouble click kama hapa kisha utabonyeza control enter kwa ajili ya kutengeneza new page. Naona imefungua page nyingine. So hapa nataka ni insert. Tumeweza ku insert table, ngoja tu insert picture. Kwa utakuja hapa uta select picture kisha itafungua computer yako uangalie ni sehemu gani umeweza kusave picha zako. Kwa mfano mimi nimeweka katika upande wa desktop, kuna file langu ambalo ninalo ila hapa la image, then nita decide nataka image gani niweze kuinsert pale. Mimi nataka kuinsert image hapa ya mtoto, then nita insert. Nitabonyeza neno insert. Nikishabonyeza neno insert picha itaweza kutokea kama hivi ulivyoona. Sasa baada ya picha kutokea pia itakupeleka katika sehemu ya kudesign picha yako, format ya picha yako iweze kuwaje kama unavyoona hapa. Imenipeleka katika sehemu ya format na iform picha yangu iweze kuwaje. Unaweza ukatumia vipimo hivyo huko lakini pia unaweza ukatumia vipimo mwingine kwa kusogeza wewe mwenyewe. Na unaona ukisogeza huko dimensions zinabadilika. Lakini pia unaweza kama umepewa vipimo na mtu kakupa vipimo picha iwe ni ina ukubwa gani, basi unakuja una type set humu vipimo unataka viwe vina ukubwa gani. Lakini kama haujapewa vipimo unataka kusize kwa kutumia macho yako tu, basi unaweza ukavuta ukaongeza ukubwa ukapunguza kulingana unavyotaka. Lakini pia unaweza kairotate picha yako ukairotate unavyotaka kwa kushika sehemu ya rotation then unairotate kulingana na unavyotaka. Ukishamaliza kurotate pia unaweza ukachagua picha yangu iweze kuwa na proportional na nini na vitu kama hivyo. Unaweza ukachagua position ya picha iwe ni wapi, iwe kama vile passport, iwe katikati, iwe wapi. Wewe mwenyewe unaweza ukachagua upande wa picha yako iwe sehemu gani. Lakini pia unaweza ukaweka text ukaandika maandishi ambayo yatakaa katika mfumo ambao unataka wewe, kwamba maandishi yawe yanaivuka picha au picha iwe inakaliwa na maandishi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuchagua pia hivyo. Lakini pia katika picha hapo hapo unaweza kuchagua picha yako iweze kuwa na frame gani. Inaweza kuwa na frame ambayo inaifanya ionekane kama ni passport kama hivyo, au kwa mfano kama ni select hii, unaona picha yangu imeweza kuchaguliwa kwenye frame ya duara. Lakini pia unaweza kuchagua pia iweze kuwa katika muonekano gani wa 3D au na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni frame mbalimbali ambazo unaweza kuchagua picha yako iweze kuwa na muonekano huo. Ukiachana na hiyo kuna color pia ya frame yako. Frame unaweza kuibadilishia rangi,
frame yako ikawa nyekundu, blue na kadhalika. Lakini pia unaweza ukachagua 3D ya frame yako iwe na muonekano gani. Frame yangu nataka iwe na muonekano wa kivuli cha aina gani. Kama hapa unaweza kuchagua kivuli cha aina tofauti tofauti kulingana na unavyotaka. Kwa hiyo geuza geuza picha kulingana na unavyohitaji wewe. So mimi nimedecide hivyo. Yeah. Kivuli kinaweza kutokea. Kwa hiyo unachagua. Na kisha unaweza ukaja sehemu nyingine hii hapa tena pia unachagua ya image yako iweze kuwa katika style design. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambapo unaweza ukadecide. Ukaweka katika picha ulio insert. Ukimaliza hapo unaweza ukaja pia katika upande wa insert tena. Hapa nilikuwa najaribu kudesign kuiwekea picha yangu iweze kuwa na maandishi, kwa maana unaona imebadilika badilika sana. So unaweza ukabonyeza back ukarudi kawaida normal ukaja kwenye insert. Hapa tumemaliza kwenye upande wa picha. Lakini pia hizo ni picha ambazo ziko kwenye kompyuta yako. Unaweza ukaja kwa insert online picture. Kwa hiyo kama una internet unabonyeza hapa kisha unaenda ku insert picha kutoka moja kwa moja online. Lakini pia unaweza ku insert shape. Kuna maumbo mbalimbali, unaweza kama uweke umbo la mstatili kama unaandaa document kwa ajili ya kuwafundisha watoto ama kuwafundisha wanafunzi wa sekondari ama shule ya msingi. Ukachagua shape labda mstatili kisha unakuja unachora. Kwa maana hiyo utakachokichora kitaapia katika muonekano ambao wewe unataka. Unaweza ku decide rangi, unaweza ku decide shape. Yeah, shape fill unaweza kuchagua baletei liwe na rangi gani hilo umbo lako. Yeah, lakini pia shape outline nje ya shape kwa kuna rangi gani, inaweza kuwa nyekundu, nyeusi na kadhalika. Kwa hiyo unatakiwa ujue, lakini pia 3D ya muonekano wa umbo lako liweze kuwaje. Kama nilivyokuwa nikifanya kwenye picha yangu, basi ndivyo hivyo hivyo hata hapo unaweza kudecide. Kama unavyoona hivyo ndivyo unaweza ukadecide. Yeah. Ukishamaliza hapo kwenye ku insert shape na ku insert picha, kuna ku insert chart. Unaweza ku insert chart kama unavyoona hapo ilivyoonyesha kwenye preview. Unaweza ku insert chart mbalimbali. Kwa mfano, kuna pie chart, kuna pie chart, kuna line chart, kuna column chart, kuna template. Kwenye templates hapa wanakuonyesha chart zao ambazo wanazo wao kama uko online. Lakini hapa kwenye columns zinakuwa namna hiyo, kwenye lines zinakuwa namna hiyo, kwenye pie chart inakuwa namna hiyo, kuna bar chart na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zipo chart za aina tofauti tofauti kama hivyo, ndio namna unaweza kuchagua. So, let's say tuchague sisi ya column chart, tukai decide hapa, tukaichagua kisha tukabonyeza okay, itaweza kutokea chart yako humu ndani kama ambavyo unaweza kuchagua. Na ukishachagua chart moja kwa moja, chat huwa ina kawaida ya kuchukua preview kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo itakuonyesha unataka chat yako iweze kuonyesha nini. Na mara nyingi chat ukitaka kuiset vizuri, lazima uwe na Excel ambayo umeshatengeneza data zako kama hivi inavyoonekana hapa, kisha ndio unakuja ku decide kuweka chat. Kwa maana hiyo chat itakopi na kupaste kila kitu kutoka katika Excel yako ambayo utakuwa umeiandaa na kuvioni. Weka katika muonekano kama inavyoonekana hapa. Na itakuwa automatically ina define kwamba rangi ya blue inaonyesha nini, rangi ya kama papo inaonyesha nini, na rangi ya maziwa ya blue fifia inaonyesha nini. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza ku insert chart yako. Lakini pia unaweza kuifanyia editing ukachat ikaweza kuonyesha date table na nini na nini na kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuifanyia editing nini table yako ikaonyesha vitu vingi kulingana na unataka. Kwa hiyo unavyozidi kupiga tiki kuna vitu vinazidi kutokea. Kwa hiyo hapo ndo unaweza kufanyia same editing ya chat yako iweze kuwa na muonekano gani, kwamba namba moja ionekane kitu gani na kitu gani. Lakini pia kuna blush kwenye chat yako, unaweza ukachagua iweze kuwa na muonekano gani, style pamoja na color. Unaweza ukadecide labda let's say color hujapenda unataka ubadilishe uweke njano na kadhalika hivyo. Lakini pia kuna kipengele kingine chapa cha kwa ajili ya kudecide more zaidi, yani more filtration kwa ajili ya kuangalia zaidi ni kitu gani ambacho unataka ukiweke au kutoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ku insert chart yako kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kwenye masuala ya insert, nadhani kutakuwa tumeweza kujua kabisa namna kuweza ku insert picha, ku insert shape, ku insert pamoja na pie chart ama graph mbalimbali. So hii sehemu ya fill ilikuwa ina chat filter.
inaweza kufilter kwa budget yako iweze kuonekana katika mwonekano fulani. Kwa namna ya kuinsert mpaka hapo utakuwa tumemaliza. Lakini pia kuna unaweza ukaje uka insert ukaweka ink ama ukaweka link fulani ambayo mtu akiigusa basi anaweza kwenda sehemu nyingine tofauti. Unaweza uka insert kupitia kwenye link browse office store au ukaja moja kwa moja uka add ink kwa kupitia hapa uka decide mwenyewe kama hivi. Ukaja hapo ukafungua then ikakupeleka kwenye internet ukachagua unachotaka ku insert website unataka ku insert then ukaja uka paste kule ndani. Kwa sababu mna internet ndio maana inaonekana. Lakini pia unaweza ukaweka video, uka insert video hapa. Ukachagua online video ukaweza kuiweka katika document yako. Kama ambavyo unaweza kufungua document mbalimbali kwenye internet na ukaziona zina video, short video kwa ajili ya maelekezo basi na hapa hivyo unaweza kufanyika. Lakini pia kuna link, unaweza kuweka link kwa ajili ya website na kadhalika. Lakini kuna comment, unaweza kuweka comment. Comment zenyewe zinakuwa ni tofauti na document zingine kwa sababu yenyewe inakupa maelekezo ni kipi kifanyike ama kuna kitu gani umekifanya kinatakiwa maelezo. Lakini pia kuna upande wa head and footer. Head and footer hapa sasa penyewe ni kwa ajili ya kuchagua upande wa heading zote ziwe na muonekano gani, lakini upande wa chini ambao ndio tunaoitaga footer uweze kuwa na muonekano gani. Kwa mfano ukigusa upande wa heading unaweza kuchagua heading zako zote ziwe katika muonekano gani. Yale maneno ambayo umeapa priority kuwa kama heading baada ya kuset kule kwenye head style unaweza kuchagua let's say page namba zako ziweze kuwa na muonekano gani. Hapa ziwe zinaonekana kulia, ziwe zinaonekana kushoto na ziwe zina rangi gani. Wewe mwenyewe unaweza kudecide ama ukaedit heading zako ziweze kuwa katika muonekano gani. Kwa kifupi heading unaweza kudecide wewe mwenyewe unataka heading yako iweze kuonekana vipi kwenye upande wa insert lakini upande wa heading. Lakini kwenye upande wa footer ni upande wa chini kabisa wa document yako pia unaweza kuchagua. Kama ambavyo ulichagua kwenye heading vivyo hivyo unaweza kuchagua kwenye upande wa footer. Lakini kuna page number unataka uweke labda let's say namba katika page yako. Page ya iweze kuwa na namba zako unaweza kudecide hapa kwamba page namba zako ziweze kuwa katika muonekano gani. Kama ni top kwa maana kwamba zitakuwa ni juu ya kila page na zitakuwa katika sehemu gani, katikati, chini, katikati, kushoto, katikati, kulia, katikati, juu kulia, juu kushoto, juu katikati, unachagua mwenyewe. Lakini pia kuna upande wa bottom kwa maana kwamba chini, lakini pia kuna page margin, unaweza kuchagua mipaka ya document yako ziweze kuonekana vipi na unaweza ukadecide kutengeneza mipaka ya kwako mwenyewe kwenda kwa offline ukachagua. Lakini pia kuna current position, unaweza kuchagua current position yako iweze kuwaje. Lakini pia unaweza ukachagua format page number, uka format page number ambazo unataka wewe ukadecide kwamba nataka page number zangu ziwe ni namba gani. Hivi vitu vya head and footer tutavisoma zaidi katika kipengele cha kutypeset table of content pamoja na tables kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuja tuone baadaye katika kipengele hicho. Kwa hiyo tunaweza tukakiskip kwa haraka haraka. Lakini kuna kwenye upande wa insert nimekuambia sehemu ya text, unaweza ka insert text yako kwenye document yako kulingana na unavyotaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo unaweza kufanya inserting. Kwenye upande wa insert naweza nikasema hakuna la ziada tofauti na hiyo. Kwa hiyo tumebakiza upande wa design, ambapo upande wa design naweza nikasema tufanye tu kwa hapa kwa sababu hauna vitu vingi. Una design tu muonekano wa document yako uweze kuwa vipi. Unaweza ukadecide kwamba iweze kuonekana vipi document yako kwa upande wa title na kila kitu, rangi ya document yako na kila kitu ambacho kimo katika document yako, effect na font muonekano wake kwa ujumla unaweza kuchagua pia wewe mwenyewe kama hivyo. Lakini pia hata page nzima ya document unaweza ukaamua page zangu zote nataka ziwe black, zikawa black au nataka ziwe nyekundu. Pia unatakiwa uconsider kwamba inatakiwa iwepo rangi ambayo ni relevant, ambayo haiumizi macho. Kwa hiyo unaweza kuchagua let's say blue kama hivi, kwa maana hiyo page zangu zote zitakuwa na rangi ya blue kama hivi. Kwa hiyo haya ni mambo ya decoration. Ndio maana nikasema tab ya home ndio ina kila kitu kuhusu document typing. Kwa sababu hizi zingine huwa ni mbwembwe tu ambazo unaweza kaamua kuziweka au usiziweke, lakini pia zinaleta muonekano mzuri katika document yako kama hivi. Kwa hiyo naweza nika resize hii chat yangu maana imekuwa kubwa sana.
naweza nika resize na unaona inafanya inafanya realizing ya automatic saving kulingana na mabadiliko ninayofanya. Sasa hivi kidogo Office wameboresha vitu vingi sana kwenye system zao. Kwa hiyo unaweza ukaresize ukaresize kwenye automatic saving yenyewe ya hivyo. Yeah. Baada ya kuchagua dokumenti zako ziweze kuwa na rangi gani, unaweza kuchagua pia mipaka ya dokumenti yako ziweze kuwa aje na ziweze kuwa na rangi gani. Kwa mfano mimi naweza nikadecide ziwe mipaka za dokumenti yangu zote ziweze kuwa katika muonekano huu hapa. Naweza kuchagua huu hapa mpaka, lakini pia nikachagua mpaka uwe na rangi hii. Unaona hapa hii sehemu ni ya preview kuonyesha kwamba dokumenti yangu itakuwa na muonekano gani baada ya kuchagua. Then color naweza nikachagua nataka iwe labda rangi nyekundu, iwe na mpaka wa rangi nyekundu, lakini pia hapa nimechagua unene wa size hii, unene kabisa. Lakini hapa chini kuna sehemu ya kuchagua balance, unataka mpaka wako uweze kuwa katika style ya matunda ama la. Kwa hiyo unaweza ukadecide, mimi naweza kuweka let's say matunda kama hivi, nikapesa okay. Na hii inaweza kukusaidia hata katika utengenezaji wa cheti na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuweka mbwembwe zozote zile ambazo unahitaji wewe kulingana na design yako na muono wako unaotaka iwe. Kwa hiyo nikishaweka hivi boda zangu, basi zitaweza kutokea katika document yangu kama ambavyo unaona. Huo ni upande wa design view. Lakini ukija katika upande wa layout, ni upande ambao unachagua document yako iweze kuwa katika muonekano gani, kwa maana kwamba upana, margin, mipaka ile iweze kuwa na muonekano upi na iweze kuwa na distance ipi. Unaona kuna watu wengine document zao zinakuwa zimeingia ndani sana, kuna kwa pembeni kuna nafasi za kutosha. Lakini pia kuna wengine unakuta document zimeanza kuandika kuanzia pembeni kabisa, yani hamna nafasi kubwa sana kutoka kwenye margin line. Kwa hiyo unaweza kuchagua hapo kwenye upande wa margin. Lakini pia kuna upande wa orientation, kwamba iweze kuonekana kama kawaida limu ilivyo inavyokaaga, au iweze kuonekana katika landscape, na nadhani una preview namna ambavyo inakuwa. Lakini pia size ya document yako unaweza kuchagua, ukachagua size ya document iweze kuwaje. Unajua document hizi officially huwa zina size zake, unaweza kuchagua size kulingana na unavyotaka. Lakini pia kuna column zako unataka ziweze kuachana distance kiasi gani, ziweze kuwa ni 1 au ziweze kuwa ni 2, kama unavyoona ziweze kuwa column ziko katika style gani, kwamba column moja iende kama inavyoenda au iweze kuonekana hivi au hivi, unachagua mwenyewe 3 2 na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuchagua page setup. Lakini kuna page break ambazo utakuja kuzitumia kwenye typeset number, page number na kadhalika, utakuja tuone namna kutumia page break. Lakini kuna line number, unaweza kwa line number kulingana na column zako na kila kitu. Hivyo utakuja tuone matumizi yake soon. Lakini pia kuna kipengele cha kwenye section ya layout yako, hapo kuna kipengele cha left na right, kwamba document yako utapoanza kuitype ianzie left distance kiasi gani na right distance kiasi gani. Unapo typeset document ambayo ni official, kuna zile guidelines ambazo huwa zinakuja kwamba document official inatakiwa iwe kuanzia kushoto ina sentimita ngapi, kuanzia kulia ina sentimita ngapi. Lakini by default mara nyingi Microsoft Office huwa wamesha decide wao kwamba inaanzia wapi, na ukiangalia hata hapo wamesha kuwekea. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kubadilisha ni font size na font style. Font size inakuwa ni 12, font size 12, font style inakuwa ni Times New Roman. Kwa hiyo ndio vitu vya kukoti. Lakini pia kuna kitu kingine wanakuambia ni alignment. Unachagua namna ya kuweza kualign content zako, kama pale tuliweza kuona kwenye insert picture iwe na muonekano gani, na kitu ambacho tumeshakifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani ni marudio tu. Lakini pia kuna wrap text, kwamba maneno yako yaweze yakifika kwenye picha basi yafuate shape ya picha ilivyokaa, na kadhalika. Unaweza kuchagua yakae katika shape ipi au labda yapite juu ya picha na kadhalika. Lakini pia kuna upande wa selection panel, unaweza kuchagua ukaamua ku select panel yako kama kule tulivyokuwa tukifanya na select all na kadhalika. So hiyo ndio upande wa layout. Lakini upande wa reference, upande wa reference pia ni upande mwingine kwa ajili ya kufanya editing ya document yako, ambayo yenyewe inakuwa ni kidogo na mambo mengi ambayo ni advanced. Yeah. Lakini pia kwenye upande wa mailing unakuwa ni
editing, halikadhalika vile vile kuweza kuangalia namna ya kuweza kuset document. Kuna vitu vingine huko ni advanced, kwa hiyo Microsoft Office peke yake tu unaweza kaisoma miaka mitatu, kwa sababu kuna watu wanachapa kodi kupitia Microsoft Office. Na kwa ujumla naposema Microsoft Office inamaanisha kuna Microsoft Word, Microsoft Excel na kadhalika. Kwa hiyo usichukulie poa Microsoft Office ukaidharau, ni application ambayo ni program ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kwenye upande wa review pia ni kuangalia namna document yako inavyokuwa inaonekana, na upande wa view pia unaweza kutaka view yako iweze kuwa inaonekana vipi. Upande wa design unaweza ku design kama tulivyokuwa tukidesign kule kwenye chat, na upande wa format kama kawaida tu. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo tumeshazipitia. Kwa kifupi, Microsoft Office kitu cha kuzingatia ni upande wa home, insert na design, layout na reference kidogo. Hayo mengine ni ya ziada ambayo ni advanced, kwa kweli hata mimi mwenyewe mengine siyafahamu. Kwa hiyo kwa upande huo tu unaweza ukajua basically matumizi ya Microsoft Office. Niseme tu shukrani sana kwa kuweza kuwa nami mwanzo hadi mwisho, na tukutane katika kipindi kijacho ambacho tutajifunza kitu kingine ambacho kinahusiana na Microsoft Office software, ambapo tutaenda kujifunza matumizi ya Access kwa ajili ya kutengeneza database issues. Asante, na usahau kusubscribe, kulike na kucomment maoni yako kulingana na unavyoona presentation yangu tutorial ilivyo. Shukrani sana, hadi wakati mwingine inshallah bila